Mwenyezi Mungu ndio analinda sisi. Sisi hakuna nguvu ya kulinda watu. Wewe amini Mwenyezi Mungu. Sasa unasema bana shika moto, bana shika mkono, bana shika hii. Acha ukifanya kitu gani? Utapata tu. Ukitoroka utapata. Ukienda hata Kusumu utapata. Ukienda hata Bongoma utapata hii magonjo. Utatoroka wapi? Binadamu unazunguka ajulikani, angalia sasa. Wale wengine anafunga mdomo. Angalia sasa. Naona hii anafunga mdomo. Sasa kitu gani nakopa? Amini Mwenyezi Mungu.